Okay, like you are looking for a wife material, let's yes, say. Exactly. Like umechoka na hii michezo. Pia no mimi kaa nishachoka. Are you ready? Okay. Tukiendelea nitajua juu bado sijakujua kabisa. Okay, kitu kingine, mimi nilikuwa nataka jamaa akona ndevu. Unajua okay like mimi napenda nini? Ndevu juu. Unajua okay, nimeokoka kidogo. Like ukiingia road to heaven is a bit rough. Yes. Like I nini? Like sasa nataka kama ukuwa na ndevu at least before I reach that ile that sweetness. Lazima niipitie kwa bush kiasi. Unaelewa? Yeah, so like nataka mtu kaa huyo. Na tena okay, naona uko nazo though ni si ni chache zinamea, but zinamea. But I'm bushy at some point. Oh, you're bushy, Alvin? Yes. Okay, so utapitia kwa msitu. Utapitia mahali. Utapitia. Okay, na pia napenda mtu wa look na una bado ni mse wa fashion. Santi. Pia mimi napenda fashion. Okay, like sifanyagi fashion, but napenda pia napenda maluku na pia wewe naona umedunga. Okay, naona uko sawa. Santi. Another thing. Okay, what are your relationship goals? Like relationship goals. Unaweza ni pardon dakika moja sikia baridi. Nice baridi. So okay, I want to put on a blazer. Okay. No, do you mind? No, I don't. Thank you. Now. Wow, it's cute. Thank you. Welcome. My relationship goals. Zenye niko nazo. Natafuta mtu mwenye tutaendana. In the next 5 years. Tukua na familia naye. Ona. Next 5 years, like mtu mwenye, you know, you have to date first. Yeah. Inafaa mujibame kwanza before watoto. Mm. So you have to date first. Ndio sasa mfika pale kwa to kwa watoto. Yeah. So mimi natafuta mtu mwenye tajibama kwanza. Mhm. Like right now niko miaka 5 tujibame mimi naye. Oh. That okay. Is if you're ready. Yeah. Pia mimi nataka hivyo. Okay. Acha hiyo swali kakae kidogo kwanza ndio tukimaliza nitakwambia. Okay. Kujibamba kwako ni kama like kwa sababu hujaniambia unapenda kufanya nini sana, like kujinaisa aje, like do you drink, do you smoke, do you, okay, like unajua wase wanakuaga na njia mob za kujinaisa. Okay, we ukijinaisa like ni njia gani unatumia kujinaisa? Mimi upenda hikes. Mm-hmm. Napenda events. Mm-hmm. Events ka za fashion. Mm-hmm. Then za muziki. Mm-hmm. Yeah, like are you a dancer or something? No. You can't sing? I don't sing. Okay, like are maybe, you a DJ? Maybe I can sing. Maybe. Yes. Okay, like umesema events za muziki, like what do you muziki. Do there? Muziki naendanga pale. Mimi napenda kusikiza muziki. Oh, kusikiza. Muziki za mapenzi. Oh, za mapenzi. Bongo, R&B, hip hop or zote mimi sina chaguo. Oh. As long as muziki ni mzuri, then I'm ready for it. Okay. Tausikiza. Okay, na mimi na okay. Mimi vitu zenye napenda kufanya, pia mimi napenda hiking. I love swimming, skating pia. Napenda. Yeah, na pia music. Kwanza, you can skate. Yeah. Na plan kunibuy a skate ama anyway. Yeah. Maybe okay. I can surprise you with. I'd be glad. So glad. Okay, na pia napenda music, specifically R&B hivyo, kwanza za Rihanna, Jason hivyo, hizo sasa zinaingia. Why not Kenyan music? Okay, yeah, I also love Kenyan music, like. Kama za Nadia Mukami, but okay, let's say, yeah, I support local music as well, but sasa, mi sijui zile international mbona zinaingia hivyo sana, as in za hao watu, but pia nasikizanga local, cause unajua charity begins at home, so I must or should support them. Yeah. One thing nimesikia umesema kuhusu muziki, umesema kuhusu fashion. Yeah. But chenye wewe mwenyewe unafanya ndio usipata vizuri kabisa. Like umemeja nini kwa maisha yako? Sasa uko kiongani ya maisha. Okay, right now mimi ni student.
where? Niko RTI, Railways Training Institute, kwa South B. Nafanya information science. Okay, like nikifanya information science, naweza kuwa an archivist, accurist, okay, curist, something like that. Na pia naweza kuwa nini, na work kwa media. Okay, you can be a journalist. Na pia unaweza kuwa behind the camera because we do ICT and things that is, as in kama kugather information hivyo. So unaweza work hapo ama uko kwa ma cameras control room kama hapo, yeah. Now, according to the description yenye umepatiana, nimeona at some point maybe siko ama niko. Now, according to you, kulingana na level unaona, tuko hapo mimi na wewe wili, what can you see from your end? Like how fafanua ya kizungu ile kijana Mary na wewe, unaona mtu yupi from this end, like unaona nani like leo hii sio tumepatana chenye nitakuwa in future. Okay, vile tumepatana mimi na wewe, do you think na suit ama tuendana? Okay, you are tunaendana ya venye kwanza hiyo test yako ya fashion, na pia nimeona unapenda vitu mingi zenye napenda pia, na una tuko sawa, we are not badly off. Tunaendana. Yeah. Ah. Sije sema hivyo then uwe pia uko rada yangu. Nice. Hapana, sije sema niko rada yako. Bado sija hata sawa bado. Sawa, haina wasi. Nice. So venye nimesema okay, like tunaweza endana, aren't you going to say something like from my end, wewe ni msana mrembo. Okay, thank you. Uko na hizo qualities. Thank you. But as historia ndevi, I think hapo ndo natokea nje hapo sasa. Sasa umejua ndevi mimi siwezi kadimu. Okay, like unajua kuna mtu perfect. Mimi siwezi mesha ndevi sana. Like how pendi. Mimi niko tu hivi yani. Yani how pendi ama ndo hazikupendi? Hapana, nimespend ndevi yani. So you want me to umenyoa? Yeah, nimenyoa. Umenyoa? Yeah. Uko nazo but umenyoa? Mi unyoa. Maybe lazima, time utamesha. Mi napenda kuwa clean. Yeah, but ndivu si kuwa mchafu. Si kuwa mchafu. But okay, napenda kuwa clean hapa. Oh. Yani kuclean up my ndevu. Semi si mwenye kwa ndevu ni mchafu. Okay. Nikisema hivyo like, itaonekana kama na throw shade but si hivyo. It's okay. But okay, since uko na qualities mingi zenye napenda miss, okay, like you're not badly off. Yeah. I appreciate. Uko sawa, and it's been nice meeting you, but me too. Bado. Sijapata chenye kuantaka vizuri. I know us. Nashukuru sana, and next time.